Swala zima la marekebisho ya sheria, kuna sheria moja ambayo kama TAWLA tumekuwa tukifanyia kazi kwa miaka mingi sana, sheria ya ndoa. Na hii sheria ya ndoa kuna maeneo ambayo kwa kweli tunayaona kwamba yanahitaji kufanywa marekebisho. Kwa sababu ukiangalia kwanza hii sheria imetengenezwa mwaka 1971. Hii ni miaka mingi sana, miaka 55 mwaka huu. Sasa kama miaka 55 iliyopita tuna sheria ambayo inaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 14 na 15, nafikiri si sawa kwa maisha yetu ya sasa hivi. Na kwa sababu hiyo tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, na mojawapo ni kwamba kuna hukumu ya Rebecca Gyumi ambayo iliamuliwa na mahakama ya rufani ikiitaka bunge lifanye marekebisho na lipandishe miaka ya mtoto wa kike kuolewa kufika miaka 18. Na kama tunavyojua ndoa ni mkataba, na sheria zetu za mikataba zinasema mtu kuingia mkataba akiwa chini ya miaka 18 manake huo mkataba ni batili. Lakini pia tunatambua kwamba unapoingia kwenye ndoa kuna mambo mbalimbali ambayo unaenda kuyafanya, na mengine tunatambua kwamba hata sheria ya makosa ya jinai imeyakataza kwamba unapofanya ngono na mtoto chini ya miaka 18 manake umembaka. Natambua kwamba kuna exemption kwenye sheria ya ndoa, lakini kwa nini uweke exemption kwenye huyu mtoto ambaye bado ni mdogo? Kwa hii ni eneo ambalo kwetu sisi tunaona ni muhimu sana lifanyiwe marekebisho ili kumlinda huyu mtoto wa kike aweze kufurahia utoto wake. Kwa sababu unapoenda kuolewa manake kuna majukumu makubwa sana unayoyapata, na majukumu mengine hata wale ambao kwa zaidi ya miaka 18 yamewashinda. Sasa huyu mtoto kwa nini asifurahie utoto wake? Ndio hicho kikubwa ambacho sisi kama TAWLA tunakitizama na tunatamani kuona marekebisho yakifanyiwa kazi kwa haraka. Na kwa kweli mimi ukiniuliza sielewi kwa nini tunachelewa. Sijaelewa bado. Lakini ninaamini watunga sera na wadau mbalimbali ambao wana mandate ya kufanya hili, tunawaomba, maana inabidi tumie lugha laini ya kuomba, basi lichukuliwe kwa uzito wake tunapoanza kuimplement hii Vision 2050, basi ili swala lichukuliwe kwa upana wake. Katika jamii yoyote ili kuwe kuna maendeleo, lazima watu wake wote washiriki kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu sana ikija kwenye elimu, jinsia zote mbili zipate elimu, kwa sababu michango ni tofauti. Kwamba wakati mwingine kwa miaka mingi tumekuwa na wanaume wengi wamekuwa wakishiriki kwenye hizo nafasi za maamuzi, na tumeona pale tulipofika. Lakini unapokuwepo na wanawake na wanaume pamoja katika hizo nafasi za maamuzi, unagundua kwamba mambo mengi mazuri yanafanyika, kwa sababu mtashauriana kwa namna moja au nyingine. Kwa mimi ninaamini kwamba wanawake kwa wanaume wanapokaa sehemu moja, taifa linaweza likafika mbali katika swala zima la maendeleo. Na ndio maana sisi kama TAWLA tumekuwa tukitamani sana kuona wanawake wanapata elimu, wanawake wanamiliki mali, wanawake wanapata furaha, kwamba hasa watoto wa kike wanaweza kufurahia utoto wao ili waweze kuwa wananchi wazuri huko mbeleni, bila kuwa wamefanywa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa namna moja au nyingine. Sasa hawa wote watakapokuwa wameweza kukaa pamoja, ninaamini kabisa kwamba taifa linaweza likapata maendeleo zaidi.